What's good my people? What's popping? What's happening mazee? Ni Juma the Pinboy. Ingia YouTube channel, search for that channel mazee na usubscribe hapo. Juma the Pinboy kwa YouTube man. Leo nimekaa kivingine tofauti kabisa mazee. So unajua sasa tuko kwa msimu wa politics. Ni siasa kama kawa mazee. Na tuko na viongozi wenye wanasema wanatupenda. Na hii ni kudai tu eti wanatupenda mazee. Tuko na wase wa UDA, wale wase wa Wilbaro, tuko na wase wa ODM, wale wase wa Chungwa, na tuko na wase wa PNU man, no Jubilee. Na ni politics as usual. Saa hii siasa zenye zinapigwa ni mauongo eti watatujenga tukiwapatia nini? Ofisi mazee. Hawa ni wale wase ambao wakiingia kwa ofisi zile promises zenye wanafanya saa hii ama zenye wanasema saa hii 90% ya hizo promises hawatawahi fanya man. Hiyo ni true story. Believe it. Chukua hiyo ende hadi bank nayo mazee, cause hawa jamaa 90% ya vitu zenye wanasema saa hii watatufanyia wakipigiwa kura hawatafanya. 10% hiyo niko nayo sure wanaweza fanya juu pesa itatumika. Maybe not man. But saa hii ni politics mazee. Saa hii ndio ile time kila msee anapigania. Yani wengine wako tribal, wanaenda kwa watu wao nini wakisema nipigie kura nini. Wengine wanajaribu kuunganisha watu pamoja. But ni game mazee. Ni watu wenye wako na pesa wanachezea watu hawana pesa mazee. And then wanasema wanapigania mahustlers man. Hiyo theory sijakubali nayo. But kama iko shauri yako mazee. Juu ndio utapiga kura na kura yako wewe ndio unajua kiongozi mwenye unachagua. But today nakuja na track inajiita tujiangalie mazee. Jiangalie mazee. Jipige tero wewe mwenyewe ujue uko wapi mazee. Unataka nini mbeleni mazee? Future yako unataka iwe aje? Unataka leader mgani? Alafu jichagulie leader poa man. Track inajiita tujiangalie kutoka kwa crew moja. Hii group hii ni boys band mazee. Sauti Sol. Ando wase wakali ile group boys band moja kali Afrika mazee, kama sio Kenya na East Africa man. This time round walimshirikisha nani? Nyashinski. Na boy wangu unajua na Nyashinski ni mkali wa mistari. So sikiza hii track. Na usikize venye kuna go. Uchanuke mazee. So unajua hapa ndio home. Na hapa ndio college pia. Na hapa ndio tunakupatia elimu kimistari buda. Sikiza track man. Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya kuko sawa, nikawajibu Kenya tuko na disaster, watoto wetu wanazidi kuzikana, na Tomboya ameshika tama, alituacha kama angali kijana. Je, angekuwa mambo yangekuwa sawa? Ndivyo walivyopanga Maulana. Wasikia buda anakusomea barua toka kwa wani Jaramogi, Oginga Odinga na Kenyatta. Eti wamemuuliza kwani Kenya ikoje buda? Akasema Kenya kuna disaster man. Kenya kuna disaster. Kwenye vitu zinaenda ni tofauti mazee. Always kila kukicha saa hii mazee lazima kuwe na breaking news mazee. Mara fulani ameuliwa. Mara hiki kimefanyika, mara corruption imetokea sehemu fulani, na ni leaders. Na hao leaders ndio wanauana. Same leaders ndio wanaua raia wenye hawana hatia man. So tunazikana kila siku mazee. Maybe miadarati pia ndio hizo mavijana wameingilia. Nasa za bure mazee. Madem siku hizo wanakunywa pombe ile mbaya. Mavijana wanakunywa pombe, ingia kole, kuna vituko mazee, kiingia university ni vituko. Kuna wale wameenda kusoma, kuna wale waliendea stories zingine hata zieleweki man. Kenya kuna disaster. Sikiza man. Bado tunalipa na tumekopa zingine China, tukajenga reli pia barabara, zilizobaki watu wakasanya. So tujiangalie, tuko pabaya leo kuliko jana, sikio la kufa halisiki dawa, tuko kwa Twitter tunajibizana. Tujiangalie bade, tuko pabaya leo kuliko jana, tusipoziba ufa tutajenga
Umesikia jamaa anasema zile deni mlizokopa maze hata tumeshindwa kulipa. Na on top of that tukachukua zingine from China maze. Zimejenga mabarabara tunaona zikijengwa maze. Hiyo tuko nayo sure iko. Jenga reli, SGR tumeona maze. Lakini zile zenye zilimebaki, umesikia ma scandals maze, umesikia ma corruption. Kuna watu fulani wameziweka kwa mifuko maze. Yani percentage kidogo imetumika, the larger percentage, the huge percentage imepotea na kesi ziko kotini. Na kila siku zinahairishwa maze. Hakuna solution hata moja maze. Yani maviongozi wanazidi kunona, mahustlers wanazidi kukonda. And at the same time hao maviongozi wenye wamenona wanakuja eti wanatetea mahustlers man. Don't believe that shit man. Skiza. Waumini kwa matrina pasi kwa bima. Kushoto fungu la 10 sadaka kulia. Ndio maana mbele ya kanisa mheshimiwa anakula sakramenti kabla ya raia. Siku za mwisho zimeshawadia. Na revelation inatuambia hii generation inachoma picha. Ni generation yetu so tujiangalie. Anakuambia hii generation inachoma picha buda. Umesikia? Kwa kanisa siku hizi hata mapasta ndio wakali sana. Sadaka mostly kupreach siku hizi hata ukiingia kukiangalia TV nini, it's all about money. Hakuna word yenye unapewa unaenda nayo home unatafakari mazi vile utabadilisha maisha yako mazi. It's all about money man. Sadaka wanataka sadaka iingie wafanye nazo mambo zao. That's why kwa pulpit unaona wanasiasa siku hizi kwa church, politics zimeingia church man. Mara amekuja na pesa fulani ameachia hapo, amepewa jukwaa anaongea na watu sijui nini nifanyeni hivi nitawafanyia ABCD zenye in real sense hawatafanya man. Generation yetu inachoma picha. Mapasta kanisani man na waumini. Hapo ndo unaona mademu wanajivaa vizuri wakiingia church man. And then wanapewa front seat. Damn. Skiza maneno. Tuko pabaya leo kuliko jana. Sikio la kufa halisikii dawa. Tuko kwa Twitter tunajibizana. Tujiangalie. Tuko pabaya leo kuliko jana. Tusipoziba ufa tutajenga. Mishuki alisema tufungeni mikanda. Ona leo twavuna tulichopanda. Kura zetu zilitugawanya. Makabila na pesa pia tulimanga. Anasema Michuki alitaka tufunge mikanda. Yani safety belts, ukiwa kwa gari funga safety belt mazee. Yani uwe makini kwa maisha. Sio lazima iwe tu safety belt ile ya gari mazee. Uwe makini kwa maisha mazee. Ukiwa na kura yako, angalia leader mwenye unamchagua. Ni mtu mwenye atakupeleka mbele ama ni mtu wa propaganda man. Siku hizi mahali umeketi ni politics. Na wase wengine hawajui politics man. They just there. Mbona umesikia nini wa huyu UDA whatever nini. Mara ODM kura yako ndio silaha yako mazee. So itumie makini man. Tusije baadaye tukazikana. Na uwe makini kwa life man. Ukiwa na gari yako iendeshe polepole, usiwe na pupa buda. Kuna watu walitangulia kuendesha gari kabla wewe hujajua man. So kimya man. Polepole man. Sawa. Be careful with your life man. So when you make your bed, usingizi gani tumelala. Tutajua tujui. Vision 2030 tabaki ni story. Tujiangalie. Tuko pabaya leo kuliko jana. Sikio la kufa halisikii dawa. Tuko kwa Twitter tunajibizana. Tujiangalie. Tuko pabaya leo kuliko jana. Tusipoziba ufa tutajenga. Kabla Nyashinski akuje na verse ya mwisho buda, kuna kitu ameongelea hapo. Like tuko kwa Twitter tunajibizana. Nowadays kila shida yoyote inapelekwa kwa mtandao man. Mtu akiwa na demu akosane kwa mtandao man. Ukiwa na ugomvi nini kwa mtandao man. Mtu anataka kujiuza nini kwa mtandao man.
So and then all of a sudden kuna siri mingi zenye ziko kwa mitandao outside there zenye zinachafua siri za watu wengi sana maze. So be careful maze, be careful with your life. Nyasha anakuja na verse ya 3 na ni moto buda. Sikiza. Tusake zetu tungali vijana. Aliniambianga freedom never comes for free. We vote tribe ama real cash, ask Boni. Tuna Roma lia mwezi tajesu plus dogi. Wal mzima Twitter keotindo fast body. Ban picture sinu Africa black coffee and none. I'm richer than my neighbor but we're both in a slum. Hiyo ni kali mazi. I'm richer than my neighbor. Lakini sote tuko wapi? Kwa slum. So who is richer than? Kama ni matope nyi wote mnakanyaga matope man. Damn. Alina anamwambia mdozi alimwambiaga freedom never comes for free man. Hakuna freedom dunia hii kaa una cash. Kaa ujitegemei bude. Hauna freedom man. Freedom ya kwanza ni ujitegemee. Mahali una live kwa bracket yako mwenyewe, hakuna rules nini. And then freedom ya pili bude, it's money. Jay-Z aliwahi kukuambia financial freedom. Financial freedom is the key man. Kuna wasee wenye bado unaishi na mzae lakini unasema mimi nataka kuwa free. Buddha, there's no freedom there man. Because sikiza Nyash. If the rich always win, why should the popular run? Unless democracy ni what you say my only for fun. Na weekend tuko church tunauza sura kabisa. Post ya haga wenda poa sana na caption ya scripture kai. Ati weekend tuko church tunauza sura. And then anakuambia post ya haga ukaga poa na caption ya scripture. But that's the truth. Hizo ndo vitu siku hizi madem siku hizi all they do ni kuangalia kama kuna nyash kubwa man. Side za makalio kubwa and then that part unaona anapiga picha na post mazee. Wanaume wana like vibaya. Urembo siku hizi sio sura bude. And then ulishaambiwa kitambo uzuri wa mwanamke sio sura. Ni tabia, lakini siku hizi no tabia no. Siku hizi wanaangalia aga ikuwa big man. Hiyo ndio siku hizi urembo mwanamke. Hata kama uko na sura mbaya man, post hiyo kitu kubwa kwa internet ama kwa mtandao, kwa Facebook, Twitter, IG, utapata followers kao wote mazee. Na ma likes kao wote man. Damn. Na hiyo kitu ndio imeharibu nowadays watu wana bleach, plastic surgeries man. It's okay. Life yako ni unaishi venye unataka mazee. But jiangalie man. Kuwa makini. Sawa? Sikiza. The gospel pitisha bagi ya sadaka kwa club traffic madrag ubaindai. Traffic mandai zina drag. But maya mwizi amemake stories za shamba amegrab. Kono inahonga imevaa bracelet ya color za flag. Nasikia hiyo mazee. Wase wenye wako na hongo ndio mikono zao ziko na bracelet zenye imeweka kala ya flag ya Kenya mazee. Yaani wanajifanya wao ndio wananchi wale yenye wako sure wanapenda nchi yao mazee. But in real sense wanasiasa na ni season ya politics msee. Kama ni fan wa YouTube channel mazee, Juma the Pinboy man, just be careful mazee. Kura yako usitumie vibaya. Sikiza opinion, sikiza maoni, sikiza yani zile words kutoka kwa politicians wote mazee. And then uone yule mwenye atakufaa na umpatie kura yako mazee. Be careful with your life and with everything mazee. Ni boy wako Juma the Pinboy, Young Vito, the voice of young people. Na hivi ndio venye namchomoka mazee. So peace and be careful. Bam.